na hiyo mpango pia itaambatana. Katika budget hii hii, nimeweka bilioni 15 ambayo itatusaidia kujenga masoko. Niliwaambia kina mama mboga, tunataka pia tuwapangie mahali ya kufanyia biashara. Wasikue wanakaa kwa jua, mahali wanapigwa na mvua, tuweke mahali pasafi, yenye iko maji, iko stima, iko choo, iko bidhaa zile zingine zote. Na tayari in this year's budget, na by God's grace, before the end of this year, tarudi hapa tena. Tuko na soko ya hapa Mwatate. Tuko na soko ya Undanyi. Tuko na soko ya Taveta. Tuko na soko ya kule Voi. Tayari zote ziko katika hii budget. The money is in this budget. Sasa mnaona mimi nikiwafungulia kesi, nyinyi wabunge wangu, nikiwafungulia kesi na hawa raia, ati mmepinga watu niwajengee soko, si watafukuza nyinyi. Ama na magari. Lakini raja mimi si mtu ya kesi, nataka tufanye kazi. You know? Na mimi nashukuru hawa viongozi, wamekubali tushirikiane. Kwa sababu, ile mimi nataka, na ile wao wanataka, ni maendeleo ya wananchi wa hapa Taita Taveta na taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? Tutashirikiana namna hiyo? So tuendelee hivyo, tushirikiane.